ndugu watazamaji. Leo nipo ndani ya Chanika, Chanika Taliani, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Nakuja na eneo kubwa kabisa ili hapa kutoka baba kwa katika eneo ni dakika chache tu. Na bei yake milioni 23, mazungumzo kidogo yapo. Ni sehemu yenye mji kabisa na mwenyewe eneo ndio kubwa kama tunavyoona hivi. Eneo lake lote linafuata kamera inapoelekea. Eneo lake ni kubwa sana na bei yake milioni 23, mazungumzo kidogo yapo. Haiko mbana barabara kubwa mjini kabisa. Nazungumza vizuri tangalo ndio letu silivo, iko safi kabisa. Eneo ndio hili lote hili. Bei yake milioni 23, mazungumzo yapo. Eneo letu marefu ni futi ni mita 55. Mapana ni mita 25. Eneo letu ni kubwa sana. Usoni kama jenga apartmenti za kupangisha. Ipo mjini kabisa, Taliani mjini kabisa. Wote mnakaribishwa. Jipatie eneo, bei yake ni 23, mazungumzo kidogo yapo. Wote mnakaribishwa.